Kila mara kaunti ya Samburu inapogonga vichwa vya habari kufuatia uvamizi wa wizi wa mifugo, madhara yake huachwa kwa wakazi, ima kwa vifo au majeraha. Na kwa wengine maisha haya husalia yenye machungu kwa makovu yanayoacha na visa kama hivi. Na mwanahabari wetu Bonfas Baraza amezitembelea familia zilizowapoteza wapendwa wao kupitia mtutu wa bunduki wa wizi wa mifugo kaunti hii ya Samburu na kutuandalia makala yafuatayo. Ni safari inayotuelekeza vijiji vya Losu, Puraa, Poraa, Nolkera na bonde la Malaso Samburu Magharibi, ambapo pamegeuzwa kuwa ngome ya mavamizi ya wizi wa mifugo wa mtutu wa bunduki. Baada ya kustahimili ubovu wa barabara hii kwenye safari yetu, tunawasili katika soko la Losuk, na kwa kuwa tunafahamu hali ya atiati ya kiusalama eneo hili, tunaiyari kumsaka polisi wa akiba atakayeandamana nasi katika kupenyeza vitongoji athirika ili kufanikisha makala haya. Kisha tunatua katika boma la Lemalasia, ambapo katika uvamizi wa punde mpendwa wao aliyekuwa polisi wa akiba aliuawa na majangili wa wizi wa mifugo. Alikuwa mmoja wapo wa NPR ambao alikuwa anashughulikia kusaidia wananchi ama jamii katika hii uvamizi ambao umekuwa ukifanyika kila mara. Usiku hatulali. Watu wanafanya kulala hata mchana. Tuna wasiwasi hata pia sisi hata tunasafamiwa. Baada ya hapo tunafunga safari kuelekea katika boma lingine, na hapa tunakutana na Wanjiko Lektasharan akiwa amezama kwenye lindi la mawazo na huzuni nyusoni mwake, huku akiwa ameshika picha hii mkononi inayoibua kumbukizi ya penzi alilokuwa nalo kwa mwanawe. Lektasharan alimpoteza mwanawe aliyekuwa amehitimisha kidato cha 4 alipokuwa malishoni. Aliuawa wakati anashinga mfugo, akona wiki mbili kama amemaliza shule kabla hata hazijapata result akauawa. Nilikuwa nimehangalia kama hii mtoto atanipeleka mbali kwa maisha. Kisha kakake anatuelekeza ulipomzika mpendwa wao. Mimi ndio firstborn ya hii boma. Wakati tunasemesha yeye tulikuwa tumeona ni mtu ambaye anaweza kutupeleka mahali. Hata mimi nilifikiria nikisema huyu kijana akipata kasi atanitemeshia hata watoto yangu. Akauawa hiyo na hiyo maadui. Ni hali inayosibu maboma mengine hapa Samburu na hata maeneo mengine ya bonde la Ufa, ambapo mtutu wa bunduki umeendelea kusababisha kilio, majonzi, hasara na hata kupelekea mamia kukimbia makwao. Sana mtoto wangu alikuja nyumbani akaniambia, mama, sasa leo mimi ninasoma, niko karibu kumaliza shule, sinasoma tu alafu nikuje nikae. Nikamwambia, kijana wangu, usiseme hivyo kwa sababu Mungu wako, kama babako amekuacha, Mungu hajakuacha. Cha kutia msumari moto kwenye kidonda, niliachwa na watoto wanne, nilikuwa tena mjamzito. Mzee wangu vile alipigwa na pokot, nilikuwa aliniacha nikiwa na miezi 5. Mifugo yote yenye tulikuwa tunategemea wakaenda, hatukupata hata fursa ya kusoma. Kando na wale wanaoendelea kuomboleza kuuawa kwa wapendwa wao, baadhi wamesalia kuuguza majeraha ya mtutu wa bunduki yaliyobadili kurasa za maisha yao. Nilipuka mkuu na risasi, saa hii hata mimi kasi yangu imeshindwa kabisa, hata kupalilia shamba, hata kulima hawezi. Na je, viongozi wa kidini wanamtizama upi kuhusiana na mauaji haya ya mtutu wa bunduki yanayozidi kushuhudiwa na kuacha wenyeji na makovu yanayovuja? Kama kanisa tunakashifu vikali, kwa maana ni mauaji ambayo bado yanaendelea, hata ijapokuwa tunasema kuna operation, haijakuwa na tofauti. Tangu February wakati hii mambo ya hii vita ya bandits yanze hapa Samburu West, especially ward yangu na Suguta na Poro na Ngatana Nyeki, saa hii watu 24 wameuliwa na hao wavamizi. Na ile kitu ya kusikitisha sana ni ya kwamba kwa hao watu 24 ni kama tu watu wa 4 ama watano ambao wamepitisha miaka ya 35. Familia nyingi zilizowapoteza wapendwa wao zimesalia kuishi maisha ya dhiki na mahangaiko, wakitumai kuwa siku moja wizi wa mifugo utazikwa katika kaburi la sahau kufuatia operesheni inayoendelea. Ndio vilio vinavyoshamiri hapa. Laiti jamaa zao wangewapa arafa au taarifa kabla kutangulia mbele za haki, na makovu haya yanapozidi kuvuja, wanachoshinikiza ni fidia kutoka kwa serikali.
Bonfas Barasa, Runinga Citizen, Gatuzi la Samburu.